Halo. Juma, mbona mtaki kunielewa Juma? Eh? Kwa nini kila siku mimi mnanifelishia michongo yangu? Ela si nimewapa? Eh? Nimewapa kila kitu hapo. Nimwambia nataka mniwekee matairi mapya. Mbona mjaniwekea? Afu unaniambia ameisha. Ela si nimetoa oda mimi? Kwa nini unakuwa hivyo? Nasikia bwana. Nilikuwa nalizuga hili bwana. Mimi nishalipoteza hili mbuzi. Afu nasikia, mimi nishakwambia bwana. Maswala ya kunipigia simu ukiwa nyumbani, usipige. Ah, si mimi nilikuwa sijui kama yuko. Sasa wewe, imagine mke wangu angeona. Hmm? Imagine ili mbuzi ili lingeshika simu yangu mimi hapa. Si lingenivunjia? Ah, angevunja simu. Sana kupanda. Kwenye mida ya saa 9 jioni. Naomba tukutane pale pale ambapo tuwakutana siku zote. Eh, guest ile ile. Ah, sawa. Afu. Unajua kitu kimoja mimi ninachokupendea. Wewe unanipa vitu vizuri. Unanipa vitu vitamu. Sio kama ile mbuzi mimi nao ishi nalo huko. Alafu mimi ninavumita hivyo akisikia je? Ili mbuzi kwanza lipo lipo. Hali na mbele wala nyuma na juta. Sijui nimelipateja. Napenda sana. Kwa hiyo, saa 9 jioni tukutane. I love you so much. Mama wa, hivyo unazani kwamba sijui unaongea ni nani nani? Unahisi umenidanganya sana? Sijadanganya kitu chochote. Unaongea naye ninamfahamu. Anaitwa Hamida. Labda tu nikwambie kwamba Hamida ni mwasilika wa virusi vya ukimwi. Huyo binti ninamfahamu. Ninachokuomba mume wangu uwe makini. Jitazalishe tu na huyo binti Hamida. Nakuomba sana kuwa makini naye. Lakini hata hujaniaga. Nawe kazini mke wangu. Naomba uniache niende kazini ili niwae. Lakini ninachokuomba kitu kimoja tu. Unakokwenda huko, naomba upite njia ya majumba saba. Usipite njia ya Segerea. Nakuomba mke wangu. Kwa usalama wako nakuomba. Mke wangu, ile njia ya majumba saba ina foleni. Siwezi nikapita ile njia. Nimekuomba mke wangu kwa sababu nataka kukuta huko. Ukipita njia ya Segerea. Yaani kitachokukuta ni kitu kibaya na kuomba upite tu njia ya majumba saba na kuomba mume wangu. Kuomba nini? Niache nipite. Bwana nimekwambia chana mimi wewe vipi? Ah sitaki bwana. Hebu kaa kimya rudi ndani kwanza ukapike. Rudi ndani ukapike bwana. Bwana kingia bwana tusingeoa bwana. Kuoa kwanza shida. Nene huruma ujue sometimes tunaumia kweli yani ujue maumivu nasikia peke yangu au sasa mke wangu wangu njoo haraka basi
Jamani, nini tena? Pa, naona alipata ajali maeneo ya Segerea. Dema, mume wangu sinikukataza usipite kule. Aya, umepita sasa ona aliyokukuta. Mke wangu mbona unapenda lawama? Vitu vingine umshukuru Mungu. Je, mimi ningegongwa mpaka nife hapa. Sasa hizi ungekuwa unamlaumu nani bwana? Sasa mume wangu nilikukataza kabisa na umeyafanya hayo yona sasa ona. Kumbe ulimkataza kabisa? Nilimkataza kina kaka lakini jamani, naomba tu nisaidieni muingize ndani. Tunaomba nibebeleeni niingizeni ndani. Jamani, naomba shakatazwa. Aya jamani, hata kaa nikataza bwana ila taratibu basi. Mwache karibu ni basi atibu mnaniumiza. Jamani mnaniumiza mimi. Mnaniumiza tu mimi. Jamani taratibu basi. Wapi? Nishafika guest hapa mapema mimi nakusubiri hapa kwa nje. Hai basi. Mimi nipo getini hapa mlangoni nakusubiri. Wahi tuingie ndani haka tupige mechi ya leo. Mke wangu. Mimi nimekuja huku kwa jamaa namtaka bwana. Nakumbuka yule mwanamke nilikwambia kwamba ana virusi vya ambukizo kwa. Mke wangu sahi ya nini mimi mke wangu? Chukua hii hapa, alafu ninakutakia kazi njema. Hiyo hapa nakuomba. Kumbuka tu, nilikwambia kwamba yule mwanamke ana virusi vya ukimwi. Hiyo itakusaidia. Mke wangu hamna bwana, mimi wala sikuja kufanya hivi. Mke wangu twende nyumbani wote bwana. Mimi nilikuwa naomba kazi. Nimegaidi kwanza kazi yenyewe sitaki. Sitaki kazi mimi. Kazi sitaki tena bwana. Wewe mzee, mimi mwenyewe konki kwenye mambo ya kishirikina, unitishi chochote mshenzi mkubwa wewe. Unitishi. Uniambi chochote, mimi mwenyewe konki kama wewe vile vile. Hina ndani nani sasa? Utanifanyaje? Utanifanyaje? Kijana. Unifanyi chochote. Sikia. Shwaini wewe. Baadaye utanifuata nyumbani kwangu. Nani? Nani? Nikufuate wewe nani? Asifuate baadaye utanifuata. Asifuate wewe Nyerere atuambie nani hazina liacha liacha wapi kufuate wewe mzee na mimi miguu yako. Na wewe mtoto unikome wewe. Kitoto chake kifupi kama gogora mucha. Jamani wenyewe. Wenyewe jamani. Kiuno chako jamani babu. Babu. Mganga Alifa. Choka jamani, natoka. Ori. Wenyewe. Wenyewe mimi natoka jamani. Wenyewe. Likey.